Kutoka siasani tuangazie masuala ya usalama, ambapo wakazi wa Mombasa na haswa mji wa Old Town wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la visa vya uvamizi wa magenge ya uhalifu ambayo yamekuwa yakiwapiga na kuwaibia mchana peupe. Kutokana na video za kamera za CCTV, genge la zaidi ya vijana 20, wengi wao wa umri mdogo mno, wanaonekana wakiwaibia na kuwajeruhi waathiriwa. Vitengo vya usalama Mombasa vimeahidi kutoa ripoti kamili kuhusiana na swala hili wiki ijayo. Tobias Chanji na taarifa zaidi kutoka Mombasa. Kwenye video zilizonaswa na kamera za siri CCTV, genge la takriban vijana 20 linaonekana likiingia maeneo ya Old Town na Kibokoni mwendo wa saa 9 alasiri hivi siku ya Jumanne. Genge hili limetawanyika kwa makundi mawili, kundi moja likiwa mbele na la pili likiwa nyuma. Jamaa huyu ambaye alikuwa katika mishemishe zake analazimika kukimbilia usalama wake aliponyoshewa kidole, ila mbio zake zilikuwa za sakafuni na kuishia ukingoni, na huyo hobela anapigwa mwereka na kuangushwa chini kabla ya kuporwa alichokuwa nacho. Kamsa anazopiga hazimletei msaada wowote. Hayupo pekee. Mwathirika wa pili ni kijana huyu ambaye pia anapigwa mwereka na kuporwa mbele ya watu wanaopita na wale walio majumbani. Katika sehemu tofauti, genge la watu watatu lililojihami kwa panga laonekana pia likifanya uvamizi. Kahindi Kenga ambaye ni dereva wa tuktuk ni miongoni mwa wale walioponea ukatili wa genge hili katika mitaa hii. Wahuni wamejazana. Weza kwa unamshukisha hapo, ukigeuza hivi mtu anaingia kwa tuktuk anakuambia lete kile ambacho umepata. Visa hivi viwili si pekee, kwani kwa mjibu wa wakazi na wageni wamekuwa wakiyapitia haya kila kukicha. Mwezi jana mtalii mmoja aliponea kifo baada ya kupigwa kitutu na kuporwa katika eneo hili lililo mkabala na ngome ya Yesu maarufu Fort Jesus. Eneo la Old Town ni maarufu sana na mijengo ya kihistoria na hivyo huvutia watalii kwa wingi. Kwa upande wa usalama, Kibokoni imekuwa tishio kwa sisi wenye mwili midogo. Sisi ndio huwa sana huwa tunakuwa tishio kwa hao jamaa, sababu akiona mtu mdogo kama mimi anaona ndio amepata mtu wa kumnyanyasa. Lakini mimi siogopi kwa sababu ni miaka mingi sasa. Najua mahali pabaya, najua nikiona mtu mbaya pekee na mkimspot tu kwa kumuona tunajua hawa ni vijana wabaya. Na pia kulingana na wewe mwenyewe akikuona vile mimi ni mkubwa na ni mweusi na naweza kuwatishia vile. Huwa hawezi nisongelea. Sana hapa Old Town, kutoka Pigeot Place, kutoka Fort Jesus, hizi areas za Fort Jesus, hizi side za Makadara ndo na side ya Marikiti, kama hii 10 la mwisho side ya Marikiti, jamaa wengi sana wanaibiwa pesa pale, wanashikiwa mapanga, wanaibiwa simu area ya Marikiti. Haijabainika ikiwa kuna watuhumiwa wote waliokamatwa, kwani juhudi za kupata taarifa kutoka kwa vitengo vya usalama Mombasa hazikufua dafu, huku kamanda wa polisi akiahidi kutoa ripoti kamili kuhusu swala hili Jumatatu juma lijalo. Sasa huwa sielewi kwa nini hiyo nini inatokea na askari wako. Sasa sijui wao pia wanaogopa kuingia huko ama huwa shida iko wapi. Kweli kabisa. Manake huo uhuni mazeni kitu ambao haiishi. Polisi wako lakini bado uhuni unakuta unaendelea, shida inakuwa nini? Sisi Opera tuko tayari kufight na wao, tusaidiane na serikali, tufanye kazi pamoja, tuanze kuivunje nguvu wa vijana hii mambo ya wizi. Tobias Chanji, KTN News, County. Inasikitisha sana na kutoa wasiwasi mkubwa sana. Tunatumai kwamba hali ya dharura itaweza kuchukuliwa na kuweza kudhibiti hali. Upasuaji wa maiti ya mwanariadha Damaris Muthee aliyepatikana akiwa ameuawa huko Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet